Marada zangu mnojifanya mnanipenda, eti mnanifia. Yani nyinyi mnajifanyinyi, hakuwahi mtoto kunipenda dunia hii kuliko nyinyi. Yani nyinyi mnanipenda mimi kuliko hapo nipenda Latifa, kuliko hapo nipenda mama Nasibu. Nauliza mkenikuta kwenye aliye mkenipenda? Nauliza light kama mkenikuta nipo kwenye hali hii ndio nina hapa. Mkenipenda na kuongea maneno hayo. Wanaume tafuteni hela ndugu zangu. Sasa hivyo kwa nini kinyuso mbaya? Sasa una sambui. Habari ambazo zimetufikia kwenye mitandao ya kijamii na kuhusu Diamond Platinum baada ya kuposti shoti video yake ambaye ameongea maneno makali sana ambayo kila mtu amemwacha mdomo wazi, lakini sitofahamu imekuja baada ya kumgusa mtu fulani. Inasemekana kwamba amemgusa mwanadada ambaye yupo naye kwenye rebo yake ya WCB ambaye ni Zuchu, kwamba kama mapenzi hayapo na ndo maana ameongea kauli tata kama zile. Pia tumetembelea kwenye akaunti ya Zuchu, lakini tumeangalia akaunti ya Zuchu, tumepekua sana mimi Mbea Shobonundo Obavu TV online, nikafanya kila jitihada kuona akaunti ya Zuchu nini ambacho kinaendelea, lakini tumepekua wambea na wambea wenzangu wamesaidia kupekua. Tumeona kwamba hakuna picha hata moja ambayo ipo na Diamond Platinum, lakini pia tukaona bado tuingie kwenye account ya Diamond Platinum. Tumejaribu kuangalia account yake na kwa chunguza chunguza kwa umbea zaidi, hatujaona picha ya Zuchu. Kwa ina maana kwamba maneno haya ambayo Diamond Platinum mama ya zungumza kwenye ile short video yake imemgusa kweli ama awapo karibu na mwana dada. Lakini pia tukajaribu kutembelea kwenye account ya mama mzazi wa Diamond Platinum ambaye mama Dangote. Tumeangalia account ya mama Dangote, pia kuna picha hata moja ya Zuchu. Kwa hiyo sitofahamu imekuja kwa nini Diamond ameongea maneno kama yale, ina maana kwamba amemlenga mtu fulani. Inasemekana amemlenga mtu fulani. Wengi ambao walitarajia kwamba ndoa itakuwepo, lakini kumbe usichokifahamu kwamba Diamond Platinum hayupo karibu kabisa na mwanadada, na ndo maana ameongea maneno ya kashfa au ya fedhea kwa mwanadada huyo. Hii ni Ubavu TV online, imeitwa Shibodondo Mbea mfuku nyuku wa Ubavu TV online. Endelea kutembelea kwenye account yetu ya TikTok, pia ni Ubavu TV online, Instagram ni Ubavu TV online. Kama bado uja subscribe channel YouTube yetu, basi bonyeza hiyo alama ya kengele hapo kulia kwako, lakini pia bonyeza hiyo alama nyekundu ili upate update za uhakika kutoka kwa Ubavu TV online. Shobonundo Mbea mfuku nyuku, enjoy sana.